binadamu ambaye yuko hai anajua kwamba kuna siku itafika atakufa, japo hajui siku hiyo ni lini. Sindio? Binadamu ambaye alishakufa tayari anajua kwamba siku itafika atakufa. Utakufa kifo cha mbwa wewe, jinga wewe. Kifo siku zote hakikimbii. Uwezi kukimbia kifo hata siku moja. Pote pole unapokanyaga pana kifo. Naweza nikafia hapo au nikafia huko unapoelekea. Unahitaji mwenyewe. Chukua sio mtu akaingia sio mtu akasoma. Wakati unalitenda hili ulikuwa wewe na nafsi yako. Sitashiriki chochote. Sasa subiri. Kwa nafikiri kwamba mwanamke ni kama maji, kwamba kila mtu anaweza akanywa, si ndio? Ondoka hapa. Sio kwa ajili ya kifo tu. Kuna hatari ngapi humu? Wewe mwenyewe umeshuhudia makubwa mangapi yanayotokea ya maajabu ndani. Lakini bado unaendelea kung'ang'ania humu? Hapana sana hivi. Lazima tuondoke. Serikali mkono wake ni mrefu sana. Bado serikali imeendelea kusisitiza juu ya kutafuta kwa jambazi sugu anayesadikika kuhusika na tukio hilo. Ni bora kuishi na panya. Ukijua kabisa kwamba panya ni mdudu hatari sana ambaye anakula mazao yako. Lakini sio kuishi na paka ambaye ulikuwa ukimtegemea katika kuwala panya hao. Lakini paka huyu anageuka na kula mazao yako.